Habari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni H&T Media ambayo inakuletea taarifa za michezo kila wakati kila saa mara baada ya kuhappen. Na moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo tumekuletea mvutano kati ya Young Africans Board ya Ligi na TFF bado vinaendelea kuzua sura mpya siku hadi siku. Kumekuwepo kwa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea na sisi tumekuwa tukikuletea taarifa hizi, lakini hili hapa la leo ambalo limeibuka hivi sasa tunaweza tukasema hili ni kubwa kuliko, kutokana na kwamba Young Africans sasa wako serious na wako serious kabisa na kitu ambacho wanakifanya, kutokana na kwamba kila kitu ambacho wanakuwa wanakitoa siku hadi siku kinakuwa kipya na kinakuwa na mashiko. Kuna baadhi ya watu mpaka sasa bado hawaiamini Young Africans kwamba kinachoendelea na wanachokifanya kwamba wapo katika kusimamia haki na kulitengeneza soka la Tanzania. Endapo kama Young Africans atavuka katika mtego huu na katika vita hii ambayo anapambana nayo kwa sasa, ni dhahiri shahiri kwamba basi mamlaka zitakazoendelea kusimamia mpira wetu wa Tanzania, kwa maana ya shirikisho la mpira la Tanzania TFF na bodi yake ya ligi ambayo inasimamia mpira wetu wa Tanzania, basi viongozi wake watakuwa wenye weledi na wenye kusimamia haki na bila kuleta pinda kama ambazo zipo katika uongozi wa TFF mpaka sasa na bodi ya ligi. Jambo ambalo mpaka sasa linaendelea kuwa kubwa siku hadi siku ni kuhusiana na ile dabi ya Kariakoo ambayo mpaka sasa bado haijaeleweka kwamba ni nani kuwa mshindi katika hili kuelekea kwa dabi ya Kariakoo ambayo kwa sasa kwa tarehe iliyotajwa ingechezwa weekend hii, lakini kutokana na kwamba Young Africans wameweza kukataa kwamba hawatakuwa sehemu ya mchezo huo, basi unaambiwa kwamba huenda isichezwe na mpaka pale ambapo Young Africans matakwa yake ya kikanuni ambayo ameyapeleka na madai yake katika mamlaka zinazosimamia mpira wa Tanzania kwa maana ya TFF yatakaposikilizwa. Lakini kwa ukiachana na dabi, sasa mambo mengine tena ya madeni ambayo wanadaiana kati ya Young Africans na TFF yameibuka. Unaambiwa kwamba leo Young Africans, kama jinsi ambavyo waliitwa jana na mamlaka za zinazosimamia masuala hayo kwa maana ya TFF, waliwaita jana Young Africans hasa kwa mtu wa fedha ambaye anasimamia taasisi hiyo, ili aweze kufika katika ofisi za TFF na nyaraka zote za malipo ambayo wanadai kwamba wao wanaidai TFF. Ikumbuke kwamba TFF wao ndo waliweza kutoa, baada ya Young Africans kusema kwamba wanaidai TFF, basi TFF nao wakarudisha comeback ambapo walisema kwamba wao ndo wanaidai Young Africans. Kwa hiyo juu ya taarifa hiyo Young Africans akaweza kuweka viambatanisho na mchanganuo wa madeni yote ambayo Young Africans anaidai TFF. Kwa hali hiyo TFF wakaamua kuwaita Young Africans ili waende pale waweze kujadili na kuona ni namna gani wanaweza wakapata suluhu ya jambo hilo ambalo mpaka sasa bado linaendelea kuwa na sura mpya, na hasa likikosa kabisa namna ya kuweza kulitatua na kupata ufumbuzi wa jambo hili kuelekea kwa mechi hizi ambazo Young Africans amekataa kabisa hata kuwa sehemu ya mechi hizo mpaka pale ambapo yale yote ambayo anayataka Young Africans yaweze kutimizwa. Young Africans katika taarifa yake na katika barua yake anahitaji kwamba alipe pesa yake ya ubingwa msimu ulioisha kwa maana ya kombe la FA, alipe kwanza pesa yake ndipo atacheza mchezo wa fainali dhidi ya Singida Black Star, kitendo ambacho bodi ya ligi na TFF wao wanasema tayari wameshakwisha kuwalipa Young Africans. Zile pesa zimekatwa katika madeni yao ambayo walikuwa wanadaiwa, madeni ya wachezaji ambao Young Africans amewasajili na leseni zao, basi madeni hayo yakakatwa hiyo pesa ambayo Young Africans alitakiwa kuilipa. Lakini leo Young Africans ameweza kufika katika ofisi za TFF akiwa na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wameambatana katika safari hiyo ya kuelekea katika ofisi hizo. Unaambiwa kwamba Young Africans wamefika na barua yao mkononi, wakaiweka katika meza ya TFF na wao kuondoka. Hawakuhitaji kuongea na mtu yeyote kwa sababu hawana imani kabisa na bodi, hawana imani kabisa na mamlaka hiyo
Kwa hiyo wao walichokidimandi ni kwamba kama wanahitaji mazungumzo kati ya TFF na Young Africans, basi mamlaka zinazozuia na kupambana na rushwa kwa maana ya TAKUKURU kwa hapa Tanzania wawepo kati, na vyombo vya usalama viwepo kati, ili mazungumzo hayo yaendelee na taarifa zote zichunguzwe. Endapo kutabainika na uvujifu wa fedha na utakatishaji wa fedha, basi moja kwa moja hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa juu ya watakaobainika wana makosa katika sakata hili. Young Africans baada ya kuiweka barua yao na kuondoka, basi msemaji wa TFF akatoka nje kuzungumzia yaliyojili juu ya sakata hilo, na yeye akaweza kuzungumza yake akidai kwamba Young Africans wanachokifanya ni kama wanakosea, kwa sababu hizi ni taasisi mbili kuandikiana barua hivi pasina kukaa wakaweza kutatua migogoro ambayo ipo, wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu kwamba hizi ni taasisi, kwa hiyo ni lazima wakae pamoja ili waweze kutatua migogoro ambayo ipo. Lakini Young Africans wameweza kutoa barua kupitia ukurasa wao official kabisa wa Instagram, wameweza kuandika barua kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika leo, na barua hiyo kwa upande wa klabu ya Young Africans imeleta taswira, na moja kati ya tunaweza tukasema imeweza kuleta taswira ya nini wanachokitaka na msimamo wao. Ni kweli Yanga wako serious na mpunga wao, naweza nikasema hivyo. Taarifa kwa umma, hii ni taarifa ambayo imetolewa Juni 15, 2025 kutohudhuria kikao cha TFF hadi pale malipo yatakapofanyika. Uongozi wa klabu ya Young Africans unapenda kutaarifu umma na Watanzania, mashabiki na wanachama pamoja na vyombo vyote vinavyosimamia soka nchini kuwa kuanzia leo tarehe 15 klabu haitoshiriki wala kufika kwenye ofisi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF hadi pale ambapo watakapolipa fedha, hadi pale watakapotulipa fedha zetu ambazo bado tunazidai kutoka kwa shirikisho hilo. Uamuzi huu umetokana na kutokuwepo kwa hatua madhubuti kutoka kwa TFF juu ya ulipaji wa madeni ambayo kimsingi ni haki na halali kwa klabu. Tumekuwa tukivumilia kwa muda mrefu sana, tukitegemea usuluhisho wa haki na kwa wakati, lakini hadi sasa hakuna hatua madhubuti zilizochukuliwa kurekebisha hali hii. Young Africans inasisitiza kuwa tunaheshimu taratibu, kanuni na taasisi za mpira wa miguu nchini Tanzania. Pia tunahitaji kuheshimiwa na kutendewa haki kwa mujibu wa makubaliano na kanuni zilizopo. Tunatoa wito kwa TFF kushughulikia suala hili kwa haraka ili kurejea katika hali ya ushirikiano na maendeleo ya soka la Tanzania kwa ujumla. Hii imeweza kutolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club siku ya tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2025, na hii hapa ilikuwa ni barua yao mara baada ya kutoka kupeleka taarifa hiyo kwa bodi ya ligi. Basi wakaendelea na kukazia kabisa msumari wa moto kupitia kwa taarifa hii ambayo waliweza kuiweka katika mitandao yao ya kijamii official kabisa, ambayo taasisi kama Young Africans wanaitumia. Na hapa tunaweza kuona kwamba ni picha ambayo umeweza kuipata kuhusiana na kila ambacho kinaendelea, na watu wamekuwa pia wakizungumza kwamba huenda Young Africans anafanya hivyo kwa kuipa kazia ubaya TFF, lakini kwa mtu mwenye akili na mtu ambaye una future ya mpira, unaweza kaona kabisa kwamba hapa kuna namna ambavyo hesabu za TFF haziko sawa, lakini pia hesabu za Young Africans haziko sawa. Ni wakati sasa wa kuweza kuketi pamoja na kuzungumza na kuelewana juu ya kila ambacho Young Africans wanakidimandi wakipate, lakini pia TFF na wao waweke sawa hesabu zao, kutokana na kwamba Young Africans sio wajinga watoke hadharani kuidimandi TFF walipe pesa ambazo tayari wao wanajua kabisa zimeshakwisha kutumika. Lakini pia ukiangalia juu ya hiki ambacho wanakifanya Young Africans, unaona kabisa kwamba
wako serious na hawatanii kabisa katika hili. Kwanza wameshakwisha kugoma kwamba hawatashiriki mchezo wowote mpaka pale matakwa yao ambao wameweza kuyapeleka na demand zao ambazo wameweza kuzipeleka katika bodi ya ligi, lakini pia wamekataa kushiriki mchezo huu mpaka pale watakapolipwa pesa yao ya ubingwa. Watu wanasema kwamba Young Africans pesa zao zimekatwa katika madeni ambayo walikuwa wanadaiwa ya wachezaji waliosajiliwa, lakini unaweza kuona kwamba mechi ya fainali ya FA ni mechi ya mwisho kabisa ya kufunga msimu hapo msimu unapokwisha kutamatika. Lakini pia hizi taarifa za kwamba Young Africans amekatwa pesa hizo ili kulipa wachezaji ambao waliwasajili, na wachezaji hao ambao waliwasajiliwa wanaotajwa na TFF ni wachezaji ambao walisajiliwa dirisha dogo la usajili. Unaweza kaona kabisa kwamba hapa kuna namna ambavyo TFF hawako serious na hawako sawa katika hesabu zao, kwa sababu wachezaji waliosajiliwa katika dirisha dogo la usajili, dirisha limefunguliwa mwezi wa kwanza, ligi zimeanza mwezi wa 8 mwaka jana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kutoka mwaka jana ligi imeanza kutimua vumbi, lakini mpaka sasa mwezi wa 8 ambapo pia ligi zimefunguliwa na kuanza kutimua vumbi, lakini madeni ambao wao wanayataja ni madeni ambayo Young Africans alitakiwa yalipe mwezi wa kwanza mwaka huu. Unaona kabisa kwamba ni kipande kirefu au ni muda mrefu ambao TFF wamekana hiyo fedha ya Young Africans pasina kuwalipa. Lakini katika barua ya Young Africans unaona kabisa kwamba ni msimu mitatu mfululizo ambazo Young Africans hawajalipwa pesa zao ambazo wanazidai kwa sasa. Unaona kabisa kwamba hapa TFF hawako serious, na ikiwezekana wanaweza tu wakaachia nafasi zao ili patikane viongozi ambao watakuwa na uweredi wa kusimamia haki na kanuni ambazo wamejiwekea katika soka letu la Tanzania, kwa manufaa ya soka letu la Tanzania na afya ya soka letu.